Jina langu ni Ruth Samuel Mkanza. Ni mwanafunzi katika taasisi ya teknolojia Dar es Salaam iliyoko nchini Tanzania. Ninasoma umeme diploma, niko mwaka wa pili. Hapa nipo the Meru National Polytechnic nchini Kenya. Jina langu ni Anwari Ali Salum. Mimi ni Mtanzania, ni mhandisi wa umeme kutoka chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology. Nipo Kenya, Meru National Polytechnic, ziara ya kimasomo. Katika chuo cha The Meru National Polytechnic kwa ajili ya mradi wa eSport ambao uko chini ya uangalizi wa World Bank. Mradi huu umetunufaisha sisi wanafunzi wa Dar es Salaam pamoja na wa Kenya kwa sababu kuna program ya exchange kwa wanafunzi. Kwa mfano kwa mwaka wetu sisi, wengine tuko Kenya, kwa Kenya wengine wapo Tanzania. Mradi huu umesaidia sisi wanafunzi kutoka Dar es Salaam Institute of Technology kuja kujifunza masuala mbalimbali. Mwanafunzi wa Dar es Salaam Institute of Technology nchini Tanzania. Naitwa Halima Libani Harris kutoka katika taasisi ya teknolojia Dar es Salaam iliyoko Tanzania. Katika taasisi ya teknolojia Dar es Salaam, mimi ni mhadhiri msaidizi katika idara ya umeme. Hii program ni nzuri sababu tuna gain kwamba kile ambacho sio tumezoea kufundisha kila siku wanafunzi wetu wale wa Kitanzania hapa. Kwa hiyo tumekuja huku, yani unaona kuna mabadiliko fulani ambayo na mimi sasa nitakapofika DIT nitaenda kuimplement vile vitu ambavyo nilikuwa nimejifunza hapa katika Meru. Kwa hiyo hii program ni nzuri